unajua ya kwamba kupata permit paka ukuwa najulikana kule ndani. Mimi najua tuko na mabroka ati paka umulipe ndio upate permit yako. Mimi nitafanya mkataba na hizi factory zetu hapa. Kama county government tutafanya mkataba kwamba wewe ukipanda miwa yako wewe unaingizwa kwa system, na ikifika baada ya miezi 18 ama 14 ambayo umeelewana miwa imekomaa, it is natural, ni lazima upate miwa yako bila kupitia broker yoyote. Lakini kuna jambo moja mimi nitafanya kwa masuala ya miwa ambayo imeniumiza sana. Wewe mkulima, wewe unapanda miwa yako, unakuja wanavuna miwa yako, wanaenda kwa tractor. Tractor inafika hapa samiti, inatoboka mguu. Watu wanaanza kuvuruta miwa, miwa inapunguka. Tani ya mkulima inarudi chini. Wakati wa kupima tani ya mkulima kule West Kenya ama Butali, mkulima hayuko. Anaambiwa tu kwa message ati ulikuwa na tani 5. Wewe utanunua aje ng'ombe yangu? Na mimi siko hapo kuona ni pesa ngapi ng'ombe yangu inapewa. Mimi mkinichagua kama gavana, naenda kuleta sheria ya kusema kwamba we must have mobile weighing bridges. Kwamba vile wale ma traffic officers wanakuanga na mkeka fulani, tractor ama lori inapanda juu wana weigh. Mimi nataka ukivuna miwa yako watandike mkeka hapo, wapime miwa yako, ukiona ujue tani yako. Tractor ikikuja hapa ikiharibika, watu wakikula miwa, hiyo ni hasara ya muhindi, hiyo si hasara ya mkulima. Ama mimi naongea vibaya? Mimi nitasimama na nyinyi, nitaleta pesa ya kupatia wakulima wapate mambo ya fertilizer, kwa sababu unapata muhindi anakukopesha fertilizer, anaweka bei yenye yeye anataka, anaweka 7,000, sijui anaweka pesa ngapi transport. Mimi nitawapatia fertilizer so that ni wa cushion against exploitation kutoka kwa watu wa factory.